Kazi ya sanaa huwa inakula keshi nyingi. Usimwamini mtu kupita kiasi. Kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo sasa nikapata na rafiki mmoja pale, yeye ni mtu mzima kidogo, alikuja aliperform pale marehemu Lucky Dube na Max Priest. Nilienjoy sana. Sababu kwa marasta wa nchi tofauti tofauti. Basi usagiza limeingia ile show imeisha saa 6 za usiku. Kutoka kule Ngong Rescos ni mbali na Nairobi mjini. Maisha hayana shortcut. Ukitaka shortcut utaishia pabaya. Wewe unataka sana kuvichukufu kwa moja na ndefu na tamani zile. Mimi naitwa Isaac Ibrahim. Hii kazi ya sanaa nimeanza kitambo, ilikuwa 1996. Mpaka leo ndio mpaka hapa nilipo naendelea nayo. Hii kazi naipenda kwa sababu nimefanya na watu wengi kupitia hii, vile vile nasikia raha ndani ya moyo, nafarijika nikifanya hii tofauti na kazi nyingine ya sanaa. Sababu nimepata marafiki wengi mpaka leo hii ndio hapa nipo naendelea nayo. Challenge zipo, kutoka kitambo zipo na mpaka sasa nipo tunaendelea nazo. Kwa mfano, unaweza kuwa na product usiuzi kwa wakati. Sababu kazi ya sanaa huwa inakula keshi nyingi. Kwa bidhaa kama unavyoona hivi ni nyingi, lakini huwezi kuuza bidhaa zote kwa siku moja. Kila bidhaa ina siku yake kuuzwa. Kwa hiyo unapokuwa kama haujauza hivi unaona kama mambo yanakuwa magumu, lakini inabidi ukizoea inakuwa ni si changamoto tena. By the way, hii kazi inatakiwa uwe mtulivu na mvumilivu, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba hivi huuzi bidhaa zote kwa siku moja. Kila siku ina siku yake ya kuuzika. Kila bidhaa ina siku yake ya kutoka. Kwa sometimes kweli unaweza kukaa kwa kama umekwama fulani hivi, lakini ukiona mali unayo unaridhika. Kwa hivyo mimi hobi yangu kwanza ni mtembezi. Napenda sana kusafiri. Sasa kusafiri nakutana na watu wa aina nyingi. Sasa kuna mwaka fulani nilisafiri nikaenda Kenya. Nilikuwa na video kidogo. Sasa watu wenye muonekano wa rasta kwa Kenya kidogo ni wengi kushinda huku. Sasa kuna rafiki ambao nimekutana nao, wana roho safi, yani wanakukaribisha, unaweza kupanda zile matatu zao zile daladala, basi unaweza unateremka hata kulipa akwambia no hii sare, wewe rasta wewe toast, sababu wale wanakuwa na zile nini zao za kuhesabu abiria, anakaa mbele. Kwa anashuka na sasa ile conductor anamwambia na hii sare ya rasta hiyo. Huwezi kule, kwa hiyo haisabiki ile. Sasa kuna kitu kama kigeni, kwanza silipi vipi? Kwa kama hivyo yani. Yaani kando na kufurahia kwa muonekano. Sasa nikapata na rafiki mmoja pale, yeye ni mtu mzima kidogo, kwa sababu kwa nini zingine kibiashara, unarudi unakwenda kibiashara unarudi. Sasa kwa kipindi sana nimependa toka kuhamia kule. Nikafanya biashara pale. Sasa nikienda kibiashara ninakuwa nakaa hotelini. Sasa kuna concept moja ilifanyika ilikuwa 1998 hapa. Alikuja aliperform pale marehemu Lucky Dube na Max Priest. Sasa nilikwenda kwenye hiyo concept. Sasa nikaa nimekwenda kule, nilienjoy sana. Sababu kuna marasta wa nchi tofauti tofauti. Sasa kwa muonekano wangu mimi, yani kuona kwenye mmoja wao. Yani nitapenda zaidi pale sasa. Basi sasa baada ya pale nikapata mama mmoja wa kizungu akanifuata. Sasa ukatoa vilasta vangu vidogo. Tukafahamiana kuanzia hapo sasa. Basi usagiza limeingia ile show imeisha saa 6 za usiku. Kutoka kule Ngong Rescos ni mbali na Nairobi mjini ninakoishi mimi hotelini. Sasa mama yuko naye kado niko naye mpaka hii show inaisha. Basi nikamkaribisha tukawa tumetoka naye kama hotelini, labda kaa hoteli. Hiyo mama alikuwa ni mwalimu anafundisha Kiingereza Athiriva, yeye ni Mjerumani. Lakini mwalimu wa Kiingereza kuna shule moja pale Athiriva. Sasa kamba si mimi na nyumba. Kwa nini akaniamini kwa hiyo muonekano wangu? Aninyuisi mjuni. Akamba kini kwa sababu ya rasta. Akamba unajua mimi na nyumba, lakini wanakuja weekend tu, sababu Jumatatu natakiwa kazini. Kwa hiyo nakujaga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni naondoka. Sasa akaniamini kwa hivyo kwamba
Karibu kama kwa nyumba kuliko kuspend pesa hotelini namna hii. Nikaona sikia kama vipi mimi kama kwa kafu haupo tena. Alafu kidogo nilikuwa ni nje kidogo ya mji. Nikaona hii kama haijakaa sawa. Wikendi kufuata akanikuja tena akanikuta tena nikamwambia, nataka kuendelea kuspend kupoteza pesa hotelini, nyumba nilikwambia ipo. Sasa gani nikatembelea kwake pia nikaona it's okay. Sasa hiyo kibiashara wakati utakuwa save kiasi fulani hapa. Kwa sababu yeye anipunguzia kweli kwa gharama fulani. Sema tu fare tu kutoka kule mjini. Sasa akanionyesha marasta fulani huko pale Nairobi Theater. Wanafanya musician hiyo. Walikuwa wamekwenda Japan, wakawa wamerudi. Sasa ndio na ule muziki ule. Akaniunganisha na wale jamaa. Basi nilikuwa tu nyumbani kwenye sanaa tena pale kuimba, kufanyaje, piga ngoma zina nini. Nikawa niona hivi niingia kwenye familia. Kwa siku nzima hapo ikawa imeshika sasa. Kwa hiyo mtu unaona wewe vidasa wako vifupi kwa maana yana ndefu na tamani zile. Unatamani zile hivyo. Unaona ile vifupi kwa mwingine yana kipara kabisa. Nikawa kitu kama hiyo yangu. Nikawa nimezama mpaka leo sasa. Yeah, mbona sipo nyingi by the way. Labda katika moja ya hizo usimamini mtu kupita kiasi. Kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo kuna watu nishawahi kuwaamini kupitia hiyo niamini, kwa sababu mimi niliaminiwa na mimi nikamwamini mtu hivyo hivyo. Kwa basi watu tuko hivyo, kumbe sio hivyo. Nilijikuta kuna pahali nikaa nimepoteza pesa kwa kumwamini mtu kama huyo rasta sasa ule. Kwa kuna kumbe marasta wote hatuko sawa. Mimi target yangu naona kama gari kama hii target yangu ni kufungua gari kubwa kabisa, at least yani unajua sanaa haina mwisho na sanaa ina bidhaa nyingi. Hata wewe tajiri vipi huwezi kuwa na bidhaa zote. Sasa kama sasa ndio magari, hata wewe tajiri namna gani, kuna spend atakwambia mimi nitakuagizia 1 2 3 na hivyo. Lakini lengo langu kama ni fungue gari kubwa. Ndio target yangu hiyo. Sanaa unajua sanaa si watu wote wanaipenda. Ninavyochukua mimi tofauti na ninavyochukua mtu mwingine. Lakini sanaa kwa ujumla ni kitu kimoja kizuri, kwanza kinakupa amani. Unajua kama mfano kwa mtu anaweza kaingia hapa ndani ana stress zake, akiangalia bidhaa hii iko tofauti na hii na hii, hata ana poa fulani yani. Na mbali sasa kama mtu ametoka amekwenda beach amangaa tu yale maji tu bila kuona boti wala maji tu yenyewe tu, kuna stress haina inapoa. Maisha hayana shortcut. Ukitaka shortcut utaishia pabaya. Ninafahamu mimi na experience yangu na mpaka nilipo wengi waliofanya shortcut hawapo au wana madhara ambayo yalisababishwa kwa kutaka kipato cha haraka. Kwa hiyo tuna vijana na washauri kwamba bidii, ukitaka mafanikio fanya kazi kwa bidii, usikae sehemu moja wala usikate tamaa. Formula ni hiyo tu.